e Bwana Mungu, ninasijui siku wala saa kwa sababu siwezi nikavipangia, lakini ninalenga kitu mbele yangu. Nimeamua kukimbia bila excuses yoyote. Alafu akiangalia moyo wako, akipendezwa na jinsi unavyoamua, akifurahia jinsi unavyomwamini, anakuangalia, anakufanyia kama Suleiman, anakuambia nitakubariki. Au kuniomba utajiri, au kuniomba nguvu. Mwenzako angekuja hapa niombe jeshi kubwa ndio akanyage watesi wake, lakini wewe, nimeona moyo wako unanitaka, nitakupa vile haukuomba. Lakini sikiliza, pamoja ya kwamba alisema nitakupa vile haukuomba, Suleiman hakuenda kulala. Suleiman aliweka vijana katika mapango, akaambia mchimbe gold. Vijana wanachimba, akawa yeye mwenyewe anasimamia uchimbaji wa dhahabu. Suleiman akakaa, alichukua ng'ombe na mifugo zote akaweka hapo, mwenyewe akawa mkuu wa ufugaji. Mifugo Suleiman anasimamia. I wish ninaongea na mtu hapo. Usikae kiroho kuliko Roho Mtakatifu. Elewa ya kwamba kuna reality katika dunia tunaoishi. Afu Mungu ataweka mkono wake juu ya maisha yako na utaona nguvu zake zikitenda miujiza katika njia zako. Kwa muda sio mrefu, kwa sababu Mungu alisema nitakupa kile haukuomba, Suleiman anashangaa. Baraka za Mungu zinafanya ng'ombe zake zinazaa hovyo. Watoto wakiingia kwa shimo kuchimba dhahabu wanazipata kupita kiasi. Ndio maana alifika kiwango cha kumjengea Mungu hekalu ya dhahabu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati nasema ya kwamba hekalu hiyo haijawahi kutokea, ya kwamba mlio wa nyundo haukusikika. Mlio wa nyundo haukusikika. Dhahabu zilichomwa, zikapangwa, zikatengenezwa, zikaja zikaunganishwa. Ukuta yote ya dhahabu, sakafu ya dhahabu. Wengine hapa hata dhahabu haijui. Ukimwekea chuma chote kinacho shine na dhahabu, maybe this one is gold. It looks same. Anyway, I don't know. Ajui. Inakuwa samani. Tazama Mungu akamuinua. Kwa nini? Ni uaminifu wake. Asubuhi ya leo nataka nikuambie hivi, jinsi Paulo anatueleza, ondoa chochote kinachokuzuia upige mbio yako. Ni wanani wanakukatisha tamaa? Ni marafiki? Achana nao, tafuta wengine. Wale uko nao saa hii haukuzaliwa nao. Nitakuuliza swali. Unakumbuka vijana na wasichana mulicheza nao primary? Ukiwa class 2. Unawakumbuka? Lakini mulicheza vizuri. Mama alikuja kukuchukua na ulikataa, kwa sababu ulitaka kuwa na friends zako. Ulilia walipokutengeneza na tenganisha nao. Ulilia. Lakini leo unawalilia. Vichwa maji umekutana nao saa hii. Umekutana nao juzi tu. Kwani unasikia roho inakuuma kwa nini wakiondoka? Hata waende. By the way, hawakusaidii kwa sababu angalia jinsi ulivyo. Ukikaa na watu wako supposed kukusaidia. Sio kifedha, kimawazo. Wako said, feelings zako na zao lazima ziwe pamoja. Sifanyi watu kaomba omba hapa. Eti pastor alisema wako supposed kutusaidia.
sijalipa rent. Wewe umelaaniwa. Sisemi hizo, lakini kile nasema ya kwamba company yako na wao lazima iwe na manufaa au wakuponye mauti. Wakuonye wakati mabaya inatokea. Hiyo ndo sababu ya marafiki. Wako ni wanani? Mwingine anasema, sasa hiyo itakuwa ni kama itakuwa kama unafuata mtu kwa sababu ya faida fulani. Dunia ni maisha ya faida. Kama sioni faida kwako, potelea mbali. Hapo nimeumiza mioyo ya watu. Hiyo ni injili gani? Injili ya Kristo. Sikiliza. Mungu aliyetuumba mwenyewe, kama hajapata faida yetu yake kwako, anatuchoma. Unafikiria jehanamu ameandaa kwa nini? Kwa vichwa ngumu. Yaani akagundua ya kwamba anasema, nimewapa nafasi. Uwe wangu. Ninataka wewe unaniabudu. Interest ya nani? Yake. Si wewe uko hapo tu. Haleluya! Wastahili ubarikiwe. Hakuna Mungu. Nani anafaidika? Yeye. Sasa kama yeye hapati faida yake, anakupeleka jehanamu. Hapo wamenyamaza, wanafinyafinya macho. Sikuielewa hivyo. Na ndio maana umesimama mahali umekwama. Kwa sababu vinakwenda kwa faida. Mungu aweza kaleta mtu kwa maisha yako kama ana faida kwa maisha yako. Kuna watu Mungu analeta saa hii, hawatakusaidia saa hii. Lakini Mungu alitaka ujuane nao kwa sababu baada ya miaka michache mtaachana. Kila mtu ataenda. Lakini baada ya miaka 15 mtakutana huko mbele. Na wakati utafika au utakuwa mgeni mahala hapo, kuna mtu atakuwa amekujua. Wakati watakuwa natafuta ushuhuda wako, huyu atasema ninamjua. Sielewi hapa katikati kama amebadilika. Lakini jinsi nilivyomjua, kama tabaki hivyo hivyo, ninamrecommend. Na kuna watu Mungu anatuma kwa maisha yako kwa faida ya saa hiyo hiyo. Ya kwamba kichwa yako maji, lakini ukikaa naye anakusaidia kutoa hizo maji. Kwa mazungumzo, kwa kucheka. Na anasema vitu vile vinakuuma moyo, lakini hauachani naye. Unakasirika. Wewe unataka, unapendaka sana kunionea. Unaonesha nini? Una akili kunishinda? Toka kule. Kesho tena unaenda kumtafuta. Unasemaje? Kumbe anaweka sense katika ubongo wako. Kuna watu kama hao Mungu anatuma karibu na wewe. Wewe sio wa kwanza. Daudi alipofika kwa Sauli, baada ya ushindi wake na mambo yake mengine, Biblia inasema ya kwamba Sauli alikuwa na uoga na wasiwasi na Daudi. Akapanga kumuua Daudi. Amekaa mezani, anakula na jamii yake. Mke wake, watoto. Na unajua kwa nyumba ya kifahari, wakati wenye nyumba wanakula, watumishi huwa wanasimama karibu na meza. Na ameshika tawe. Serviette namna hii. Amesimama. Watu wanakula. Kwako inakuwaka hivyo? Kwako malaika ndio wanakuwaka. Hizo ndio nyumba ya kifahari. Watu wanapokula lunch, wanakunywa breakfast, wanakuja nini, utakuta wanaume au wanawake wamesimama hivi, wamevaa nguo ya kazi, na lazima aweke serviette hivi, ashike mkono hapo kwa tumbo. Anangojea kama bosa atasikijikwe taanguka. Atachukua kijiko ingine, abadilishe, achukue hiyo, aende nayo.
kitambaa kianguke, anakuja anatengeneza kitambaa. Hiyo ndio hali ya kifahari. Kama hujafika hapo hujaishi duniani. Sauli anakula na watu wake. Watu wamesimama wanamtazama Sauli. Sauli akasema ya kwamba, na anapeana amri kwa watu wake. Anasema kesho saa kama hii, kichwa ya Daudi kiwa kwa kichwa yake, mimi sio Sauli. Usiku wa leo, we general, utamuingilia. Ninataka uue huyu kijana. Sitaki kusikia mambo yake by kesho. Akasema yes sir. Kumbe rafiki ya Daudi, mtoto wa Sauli, damu ya Sauli, amekaa hapo. Anasema ndio mumepanga yenu, lakini friend yangu hawezi akakufa kiolela. Akajifanya amesikia tu, amekula, wamemaliza chakula. Anajifanya anacheza tu. Kaenda kwa rafiki yake anamwambia, Daudi kuja hapa. Sasa ni kuja kwanza. Nini kuja? Kama unataka kuishi, usiku wa leo usilale kwa kitanda chako. Tengeneza pilo vizuri na uifinyike blanketi. Toka kwa dirisha uende. Nitakwambia saa ya kurudi. Huyu ndio anaitwa friend. Huyu ndio anaitwa rafiki. Sio ile mnaonesha mena hii ukegeuka na kuchoma kisu. Twi. Usio rafiki, achana na yeye. Unasumbuana na yeye na nini? Achana na yeye. Hata kama mnaenda church moja, mimi nitachange kiti. Ninakuona nakaa huko, naenda nakaa huko mwisho. Sitatoka church kwa sababu yako. Mimi nitakaa ngumu hapa, lakini wewe tumeachana. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi ukapeana excuse. Mimi naona watu wanapeana excuse sasa. Anajua kwa nini aombi siku hizi? Yeah. Hao wanaomba kawa ni ma pretender. Leo ndio nimegundua. Nikaona hizi vitu vya kuomba omba ni fake tu. Utaenda jehanamu. Jehanamu iko real. Mimi nasema hivi, anayekimbia kuangalia taji yake, asikii watu wanasema nini, asikii watu wanaambia namna gani, aangalie wana behave namna gani. Hiyo yao, yeye macho yake iko kwa. Unajua wanasema hivi, unapoanza mbio yako, shetani pia anaweza kaamua asimame akudistract. Kwani hawaondaki watu wanakimbia marathon? Kuna watu wengine wanavuka barabara mbele yao. Yaani shida sasa hii, shida yake ni nini? Mpaka wakimbiaji wanamsukuma anaanguka. Anataka tu kuwadistract. Na inaomba bidii. Inaomba bidii. Ndio maana Yesu alisema, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu ni wa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Na tunaposema nguvu, sio kwenda kutuangana ngumi. Ni kitu chochote kinakuja kukunyima amani, kitu chochote kinachokuja kusumbua akili yako na moyo wako, kitu chochote kinataka kukuonesha ya kwamba Mungu hayuko na wewe. Yule mwanadamu yoyote anakuja kukudharaulisha. Hizo ni vitu vinakwenda kinyume na mbio yako, na lazima utaviondoa katika njia yako. Na unajua, ukianza mbio, naanza kumaliza, taendelea siku ingine. Ukianza mbio, bado mwili inakuwa kana nguvu. Lakini kadri unasokea kukaribia kumaliza, hapo ndio panahitaji kutia nguvu zaidi. Au jawahi ona wanapokimbia, anakimbia ni wachache sana. Anakimbia anamaliza mpaka anasimama anaanza kucheka.
akikimbia akivuka tu ile line ya mwisho, akisha pita tu, kitu cha kwanza anaanza ni hivi, anaenda hivi, analala chini. Wengine kwanza analala kabisa hivi, kusimama mpaka waje wamsimamishe, na kutembea anashikwa, ndio anatembea. Na huyu alikuwa anakimbiaje? Mbona kutembea anashikwa? Hawezi, amefikia lengo lake. Mimi nakueleza saa hii, tunapigana na principality, najua wako authority, wapo mashetani, wapo, lakini hatuwapi na nafasi. Maisha yetu tutaifikisha mwisho. Hiyo yetu tutaifikisha mwisho. Tutawasambaratisha katika njia na tutafika mwisho. Kama ushangilii, wewe ni moja wao. Wacha nikushauri. Wangapi wanataka kuinuliwa? Thank you. Una nia nzuri. Mwangalie jana, mwambie una nia nzuri. Alafu mwangalie usoni, mwambie haikuji hivyo tu. Lazima uingie katika mbio. Uipige bila kuchoka. Kama akili yako inayumba, chukua mfano wangu. Tunaifanya bila choka. Unaipiga ndio utafika. Sikiliza. Ndio tunapiga bila kuchoka. Lakini hauwezi kaniambia ya kwamba jinsi nilikuwa naishi 15 years ago ndio jinsi naishi sahi. Hapana. Hapana. 15 years ago ilikuwa utukufu mwingine. 2018 ni utukufu mwingine. Na kama ningechoka huko mbele, singekula sukuma na kula sahi. Na usifikirie huko juu, nani anataka kuinuliwa? Unaona church mzima inataka kuinuliwa, lakini huko juu kuna upepo mwingi. Ulize jirani yako, utasimama na kwa hiyo upepo? Ukishaanza kwenda juu, ndio wengine wanakuja wanasema, kwanza yeye hajasoma sana, hata hajastahili ku. Unajua dunia hii hata hauwezi ukaelewa. Watu wengine hata waja qualify, ndio Mungu hata si understand. Anajiona mzuri kukushinda, anaona anaweza kukushinda. Lakini wakati ulikuwa unalia usiku wote, yeye hakujua. Miaka zote ulikuwa unakula. Yeye hakujua. Alipokuona unaanza kutokea, anafikiria umeanza hapo. Kumbe hujaanza hapo. Umeanza mbali, ila umeamua ya kwamba hauwezi ka give up na hauwezi ka quit mpaka ufike mwisho. Na kule juu kuna upepo kupita kiasi. Ndio maana unaona height inapokwenda sana, hawataji ndege zingine. Mapigeon, hizi mandege ndege ndogo ndogo naona inatusumbua hapa. Twi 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 twi. Zinaishia hapa tu. Kuna mahali haziwezi zika fly. Kwa sababu hapo inahitaji tu tie. So yeye anaenda over 30 miles huko juu. Anakwenda kule upepo unapiga. Alafu just imagine. Mi useba hivi, juu ni kuzuri sana. Lakini unahitaji moyo. Masengenyo itakuwa kibao. Vikwazo vingi. Hata wale unakula nao na meza wanakutukana saa hiyo hiyo wanasema. Saa hiyo hiyo. Na wanakula chakula chako. Na wewe unaangalia tu unasema, nikiacha basi mnalala njaa. Kuleni. Kuleni, nilitoka huko. Yaani hauwajali. Kwa sababu uko juu. Uko juu, kila mtu anakusikilia wivu. Uvae nguo hata haikumpendeza. Ni kama imewekwa kwa mti. Sasa.
Kwani hii natembea ni mti? Si ni mwanadamu? Kubali tu huko chini niko juu yako. Ndio na maisha. Lakini sikiliza, zuluba ziko nyingi huko juu. Itai tu anaweza. Hizi ndege zingine ukipeleka hapa zinapasuka. Zinakufa kabisa kwa upepo. Alafu tatu unaenda juu. Mungu anakupa macho ya kuona mbali. Kadi unaenda juu, Mungu anakupa macho ya kuona mbali. Auoni kama ndege zingine. Unaona mbali. Na ndio hapo maombi yangu siku ya leo. Hauna sababu ya kukata moyo. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hauna sababu ya kusikia umechoka. Mungu unayemwamini ni mwaminifu mpaka leo. Anaweza kukufikisha mahali unapoota. Simama mahali ulipo.